Mtakatifu, upendo wa Kristo. Yohana Mtakatifu 15 kuanzia 15 mpaka 16. Yohana Mtakatifu 15 mpaka 16. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa watu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inatuambia kwamba siwaiti tena watumwa, siwaiti tena 13. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo hatuiti tena watumwa, anatuita rafiki, kwa sababu ya kile ambacho watakufanya 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni nani? Ninyi mmekuwa rafiki zangu. Hapo 14 inasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamruyo. Bwana asifiwe tena. Anasema ya kwamba sisi tumekuwa rafiki zake, si watumwa, kwa sababu kazi ya mtumwa ni kuambiwa, ni kuamrishwa kufanya hili na kufanya lile, lakini yeye Kristo anasema tumekuwa rafiki yake. Yaani kile ambacho, kwa sababu kile ambacho amepata kutokea kutoka kwa Kristo, na sisi ametushirikisha. Bwana asifiwe tena. Anasema ya kwamba siwaiti watumwa, kwa maana mtumwa hujui kutendalo kwa bwana wake. Yaani mtumwa hajui kutendalo kwa bwana wake, kwa sababu yeye wakati haujaokoka unatembea katika, unasikia mtu anaimba nyimbo ya Mungu na wewe unaendelea kuimba pamoja na yeye. Unaimba lakini hujui ni kitu gani unachokiimba. Lakini ukiwa katika wokovu, kuna kitu ambacho Mungu amekufunulia kupitia, kama ni nyimbo, unajua hii nyimbo inafanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu Mungu anasema, kwa kuwa ninyi mnaofahamu ule ambao Mungu yaani kile Baba yangu alichonipa, nimewafunulia na ninyi mkaelewa kile mnachofanya. Ninyi si watumwa tena, bali ni marafiki, yaani bali ni rafiki yangu. Na kama huyu Kristo ni rafiki yetu, kwa nini kuhangaika katika ulimwengu? Kwa sababu hatuwezi kuhangaika, kwa sababu tukijua kwamba Yesu ni rafiki wa karibu. Unapokuwa na jambo lako unamwambia kwamba Mungu, unamwambia Kristo, kuna hili na hili, rafiki yangu, kuna hili na hili, hakika atakupa njia ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna wakati nilikuwa na rafiki yangu mzuri sana, nilikuwa ninampenda kabisa, kwa sababu nikwambia, unaona kuna hili na hili, ananiambia na ni kweli hiyo kitu, kumbe ni ya kweli wewe unasema, lakini usijaribu. Lakini nikafikia wakati nikaona huyu mtu hapana, hakuelekezi vile Mungu anataka, kwa sababu rafiki mzuri kumwambia kwamba mimi kuna tatizo hili na hili niko nalo, atakwambia, atakupa njia ya kufanya. Kila hata kwambia na ni kweli huyu anaandika kweli, hata kufikisha kukwambia na hili jambo la tena nani. Kama kwa mfano ni mtu hawezi kukwambia huyu mwanaume hakufai, yaani huyo rafiki mzuri hawezi kukwambia hivyo, atakupa maneno ya kukutia moyo, yale ambayo atakujenga utaendelea katika nyumba yako kwa amani.
zamani. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma hapo chini kwa kitabu 10 na si mimi mliyemchagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami si mimi mliyemchagua ninyi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nitawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Wanaweza tena akasema ya kwamba yeye ametupatia, yeye ametupatia tuende tukazaane vipi? Yaani tukaeneze injili ya Bwana. Ametupatia nguvu tukapata kueneza injili ya Bwana, ili tukazaane, tukapeleke injili kwa wale ambao hawajapokea Kristo. Tukawaambia habari njema ya kwamba Yesu anaweza. Anaweza vipi? Wakati wewe mwenyewe unaanza kupendewa, ni wewe Mungu anaanza na wewe kutendea makuu, ili unapoenda kuambia yule ambaye hajatendewa, akikuangalia mwenendo wako kama mwanadamu, mwenye lazima kuangalie, anakuangalia na macho ya kimwili, kwamba kwa sababu hata kuangalia na akitoa direct na yeye hajui Mungu. Lazima kuangalia na huyu kweli kila anachosema ni kweli na ni uongo. Lakini si eti unamwambia Mungu amenitendea, alafu wewe mwenyewe kila siku ni wakulia, kila siku matatizo yanakuandama hapa na pale, kila siku makesi yanakuandama huku na huku. Sina siku Mungu akapata kuongelea wewe haya mambo. Ndipo unapotoka kwenda kuambia mtu mwingine kwamba Mungu anaweza, anaona kwa macho ya kima kwamba Mungu anaweza, na hata roho Mungu anaweza akamtendea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda, na katika Mungu kupenda sisi, wakati mwingine sisi kama wanadamu tuko na mzaa. Maana Mungu ametupatia kila kitu. Kama sisi tunavyoambiwa kwamba baraka zimeshuka, wakati mwingine tunaambia kwamba tumeonekana kwa wale wengine hatutaki kuchukua baraka. Bwana asifiwe tena. Mimi kuna wakati mwingine nikaonyeshwa maoni, kama nikamwambia sisi, wakati nasikia hata mwili naona ni kama nimefunguka, yaani mambo ya, lakini kidogo nasikia kuna uzito sana. Nasikia kuna mahali hapata kufunguka. Nikaonyeshwa maoni, nikaambiwa wewe usipe moyo. Yaani nilionyeshwa kwamba nilikuwa mahali, na nilionyeshwa kwamba kuna mazao mengi sana. Wakati nilionyeshwa kuna mazao, walapo umekaukiwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaonyesha kwamba mazao yaani shamba limezaa, na nawaambia kama ni wamama wamepata kuvuna, ni wakati wao wa kuvuna mavuno. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati mimi upande wa kiroho nilikuwa nimekaukiwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani inamaanisha kwamba kila kitu nasikia nimekwama kiroho, nasikia siko mbele. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama ninaona kazi nafanya kazi, nataka pesa lakini sioni mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu akaniambia kwamba angalia yale mazao, nikaangalia ikiwa juu hivi. Watu wamepanda mashamba ya mjao, mpaka wamechukua magunia, wamesimamisha mchanga, wamepanda huko mimea imejaa mahindi, mboga, kila kitu. Sisi nikamuuliza, sasa hao wanawake walirauka tangaza kufanya ile kazi na wengine tulikuwa wapi? Hiyo ni maswali sana. Akaniambia sauti kiniambia kwamba baraka sijamaanisha wale waliopokea kwanza zimeisha. Baraka zinakuja bado. Nikashtuka. Nikasema hata zinakuja, akaniambia zinakuja. Nikashtuka, nikasema hii ni maono gani? Nikamwambia hii ndio ni gani? Lakini Mungu anapopenda jambo ni kweli. Haijalishi unaona wewe umecheleweshwa mambo yako, ni wakati haujafika. Nilikaa chini nikaona kwamba haina hata ulalamiki kwa sababu jambo fulani halijatendeka maishani mwako. Yaani usijaribu kulalamika. Unapolalamika unaonyesha kwamba yule Mungu ambaye alitendea wale wengine hawezi kutendea hata wewe. Lakini unapokaa katika Bwana unajua kwamba hiyo ni zamu yao imefika na bado zamu yangu. Lakini utaishi kwa amani, na wakati wa Mungu unapofika utaona maajabu. Bwana asifiwe tena. Twende katika
Biblia yetu, Zaburi 125 mstari wa kwanza. Zaburi 125 mstari wa kwanza inasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Mimi napenda hiki kifungu sana, kwa sababu yaani wakati nilijua huu mstari ni kitambo, nilikuwa sijajua Mungu ni nani. Nilikuwa niko katika ile harakati ya Mungu kunielekeza mahali penye Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo mengi mpaka naona hapana, mimi sioni tumaini mbele. Lakini nikadai kuna mtumishi fulani, wakati nilikuwa nikishikwa na mimi, lakini watu ushuhuda kidogo ndio muelewe kwa gani mstari nilipewa. Wakati wa nyuma nikiwa kidogo, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa ninasumbuka sana, lakini katika harakati zile za kukumbuka ilikuwa ni Mungu ananitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile boma letu nilikuwa mimi nikilala hivi nikuonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika na amka. Sisi kanisa nini, maana kuna wokovu Marekani katika ile boma letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikilala usiku naonyesha kwamba unajua fulani huyu una hivi na hivi na hivi amepata mambo yake. Na mimi nikiamka kwa kuwa sina hekima ya Mungu wala sijaokoka sijui Mungu, ninataka pia nawaambia kwamba kuna kitu fulani hata mtu aliambiwa na fulani wote kwa kumroga fulani hapo. Kama maneno baadaye ninashika na kutuliza ninaongea hivi. Hapo ikawa ilikuwa katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nimesikia mahali mpaka imekuwa yaani imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikilipuka usiku hivi, nikiambiwa wewe una kitu unataka kufanya wiki jana, mimi nasema kabla haijafanyika. Wakati nimesema hiyo kitu hata kufuatilia inakuja inatendeka kweli. Sasa wakati huo nilikuwa wakati mwingine sasa nilikuwa naongea kwa lugha nilikuwa sijui. Wakasema ya kwamba huyu bila shaka ni mganga, anataka kutafuta mganga. Bwana Yesu asifiwe. Pelekeni kwa mganga. Nikifika kwa mganga, Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa mganga nikapelekwa mahali kuna nyumba imesemwa kwa ajili ya mama na mganga. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingizwa pale nikiwa na mama yangu na huyo mganga mwenyewe, nikakalishwa mahali hivi. Ukaleta ile kitu inaitwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweka hapo. Hata huku naona kuna watu kama wamekaa hivi wamepanda kama wanataka kusafiwa wamekaa. Ukiangalia watu wenyewe ni wakuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakubwa kabisa, mzigo kabisa. Lakini hapo kuna yake kuna vitabu vimepangwa vingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale nilikuwa tumekalishwa pale, akaanza kuongea na miungu yake. Akisema ya kwamba kuna huyu mgonjwa amekuja, nataka mfungulie kitabu chake cha ugonjwa alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kilifunguliwa, Bwana Yesu asifiwe, kilishuka kikaanguka chini kikafungua. Wakati yule mganga anasikiza sasa wale ndio mganga akiongea, mimi nilikuwa nimempangilia kwa sababu mimi nilikuwa nikiingia mahali popote sikuenda kwa hiyo wanasema wameenda kunipeleka kwa mganga. Lakini mimi nikapiga maana kila mara nikajua kuna nini mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nikaomba nimkosa akitaka kuongea ile mambo ambayo yule mtu wake amemwambia ndio kwa familia tuambie. Akasema hapana, huyu mgonjwa kudeni kule kwa mwingine. Nikatolewa mahali pale. Ndio mahali pale na wamesema huyu baada ya kupata atajitia kitanda atakufa. Nikawaambia ushinde na ujitie kitanda mwenyewe. Akasema mimi ni mama. Mama sasa mwanangu, tulie, mimi nimechoka kwa hii hali. Nikamwambia mamangu hapana, anatudanganya huyu. Hakuna kitu anachokuambia huyu. Akasema kwamba nataka mlete mbuzi moja na mchele kilo 3 na nazi na jogoo. Kuna kitu jeupe limeenda huko, alimwambia jogoo jeupe linaenda Mzumuni. Na lile lingine linangalia hapa nyumbani. Bwana asifiwe. Wakati anaponiona kuniambia maneno yaani jinsi anavyoniangalia ananiambia wewe fanya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani iko kama sadaka tuseme kwa kifupi. Lakini katika hiyo harakati zote nikaambia mamangu, hata
Yaani mimi nikataka nikicheza kitu kula nini? Hata kupelekea mganga na mbuzi. Hii mbuzi ni ya nini? Akaniambia kwa mafuta twende kule mzimuni kwenye tukaongea na wale wazee. Bwana kupe tena. Mimi nikakaa pale nikataka mwanangu shuleni. Kidogo tu kumzika kaambia mamangu mimi fulani. Mimi ni silani. Kile ninachoongea sijui kitu gani kwa nafsi. Wakati nilikuwa sijaokoka. Nilipotoka tukaenda mzimuni Bwana kupe tena. Unaambia watu wanaingia mzimuni wakisema hodi. Ni kweli wanasema hodi. Lakini mahali pale unapokwenda yule anayekukaribisha mahali pale ukiwa una ufahamu unaingia kama kitu unavyoingia wewe unavyoona unaingia mahali unaendelea kupata msaada. Lakini mimi nilisikia kuangalia nyoka mkubwa yaani nimepata lakini nyoka mkubwa ni mzuri. Nikasema Mungu wangu huyu ndiye anayekukaribisha mahali hapa. Nikasema sawa hakuna shida. Tulipoingia nikiangalia kila mtu na mtu alikuja na tatizo lake akawekewa kitu hivyo. Yaani amekuja na tatizo lake limeisha kuna udi kumewekwa mchele kumewekwa na vitu kidogo wale kuwekea. Nikawa najiuliza hivi vyote vimewekwa mahali hapa kwa sababu gani? Na hizo vitu vingine vimeenda wapi? Mganga amekula. Nikamwambia mganga tutakuana. Hizi vitu hakuna kitu chochote wanaweza kuwekea. Wakati nilimwambia hivyo mganga akasema kutoka naye amekuwa mahali hapa. Mimi nikaondolewa karudi nyumbani Bwana siku tena. Wakati nasikia nimefika mwisho kabisa mpaka naona hii hali ni ngumu. Basi kama nilikuwa basi hivi nipumzike kwa sababu haya matatizo hayana msaada Bwana siku tena. Lakini nikasikia hili neno likiniambia kwamba nikapoa hili kifungu cha Zaburi 125 kwamba wakitumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika watakaa milele. Nikashinda mimi sijaokoka na haya mambo ya kumtumaini Bwana. Ni gani haya? Nikawa najiuliza mimi kwa moyo wangu lakini sina majibu. Bwana asifiwe tena. Wakakuwa kunipeleka kwa mchungaji. Mchungaji katika hiyo tuseme tuko kwetu kwa mchungaji anaongea na lugha. Alikuwa mmoja. Bwana asifiwe tena. Msipobaishi na lugha wapendwa. Sisi tukazoea watu tunatokana kwa Mungu asifiwe. Sisi tukazoea tunatokana kwa Mungu. Tukapeleka kule nilikuwa nikikuka usiku nikiwaambia jamani, wewe mwingine jamani naye anakuja kuna watu sasa watakufa katika hii familia. Bwana asifiwe tena. Wakati nikisema hivyo wanapeleka kwa mchungaji fulani. Mchungaji mwingine kama hapa na huko Paulo Bwana asifiwe tena. Ni mbali sana leo tunaenda kwa pikipiki ni shilingi 600. Bwana asifiwe tena. Tunatembea kwa miguu na mapoli nyingi na kuna roho na hatutashuka na chochote mpaka kwa huyo mchungaji. Bwana asifiwe tena. Tukifika mahali pale ni maombi tunaomba. Wakati nikiomba wakati kile ninachotamka pia naongea na lugha na mimi naongea na lugha na mimi sijui kama ni lugha gani kwa sababu mimi nilikuwa nikiongea na lugha bado sijui kama ni Mungu ama ni shetani. Mimi nilikuwa naongelea hiyo lugha ile ilikuwa ndani yangu. Bwana asifiwe tena. Wakati nikiendelea kuongea na ongea tunapishana kabisa. Hata pia na Mungu naye sijui ni nini nimeingia ndani. Hata mganga unataka kujipatia sio mganga hata kwa mganga. Bwana asifiwe tena. Ni kama ninapata ile neno na Mungu Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana tunama kipi ndio Bwana ni mlima Sayuni. Kivipi? Kama nakuuliza mfano. Mimi ndio kama nisikia kila saa. Nikaonyesha kwamba nimekaa pale kwa kile nikaonyesha mahali hivi. Kuna miti mingi lakini kuna mtu mmoja ambao umeeleza kama watu Bwana asifiwe tena. Mtu mrefu sana. Nikamwambia leo ule. Kuangalia kamili pepo ulipiga kabisa pepo ulipiga. Mpaka nikasema kwa hivi nikaanguka. Ule mtu mwenye kwa ni mrefu mkuu unaenda paka unapiga chini unagonga unaamka na upepo ulipotulia mtu kasimama. Bwana asifiwe tena. Nikasema sasa ile ndio gani? Kama unaona ule mtu kile umeenda. Umeyumba mpaka karibu kugusa chini kuanguka kama katika kuvunjika lakini umesimama tena. Bwana asifiwe tena. Ni ndio unataka kusimama wewe. Unashindisha lakini hakuna mtu atakaye kuangusha. Unaenda kushuka katika mambo gani haya ambayo ninaambiwa mahali hapa. Wakati huo nilikuwa nimefika mwisho hata naishi mapolini kwa sababu ilikuwa yaani ngumu kabisa hiyo. Familia wanataka kuuana. Nikaja nikaumwa huko. Nikaenda kuishi kwa mchungaji. Bwana asifiwe tena.
bado kile kitu Mungu ambacho amekiweka ndani yangu kinanitafuta. Bwana tukuepende. Hata nikogelini pale sana kama beonie na kuache na naona lakini nyamaza. Nikinyamaza naonyesha kwamba niko kwa nyumba na nifungiwa ile nyumba inawaka moto mimi niko ndani. Inapiga sasa mimi pia nitaungua na hiyo nyumba. Bwana tukuepende. Nimeambiwa kuna hivi. Mjomba wangu mimi naweza kweli gani? Hata tu nikianza mjomba wangu kuona pale kanisani tunaenda kuomba. Sasa tutulie huko fulani. Bwana tukuepende. Nikamwambia kama mimi nimwambia kwa toba ninamjua Mungu. Mbona hii hali isiende? Wakati unaponyamazisha kile kilicho ndani yako, Bwana tukuepende. Wakati unaponyamazisha kile kitu ambacho kimeko ndani na Mungu wako ambacho kinakuongoza, kinakuongelesha kila saa wewe unakinyamazisha. Hapo ndio unapata matatizo. Bwana tukuepende. Usinyamaze. Neno la Mungu linasema usinyamaze, piga kelele. Mimi nikaona niko ugenini. Na sisi haja mimi kuongea mambo ya wenyewe. Nimekuja basi nitulie nipate amani. Bwana tukuepende. Wakati nimeamua kunyamaza, ndio nikapelekwa pale mahali pabaya zaidi. Bwana tukuepende. Wakati unapokalia kipawa cha Mungu, ndivyo hivyo na wewe mambo yako yanazidi kukaa chini. Wakati unapokataa kufanya huduma ya Mungu, ndivyo vile mambo yako na wewe yanazidi kuchelewa na kuona mpaka uamke na wewe yake na wewe. Bwana tukuepende. Wakati ule niko ninaenda kanisani na mjomba wangu. Na pale ile rafiki yangu kwa mjomba wangu. Bwana tukuepende. Ananitia moyo twende hivi. Sasa mjomba wangu ananiambia ananipigia kwa katika mfuko na mimi namtia mfuko. Tunaenda kanisani. Bwana tukuepende. Nikamwambia mjomba wangu. Nikamwambia nikaandika pale kwa mjomba wangu. Nikamwambia mjomba wangu wewe, huyu mchungaji utauacha. Bwana tukuepende. Mchungaji utauacha. Ananiambia kwa nini? Nikamwambia huyu mama yetu ambaye ni mke wako. Ananiambia na nini? Nikamwambia wewe kiasi kwa mimi bila kufikisha wote. Ananiambia kitana akiingia hivi tunamkuta analala kwa kitanda. Wote tunaamka. Kwa sababu nimejaribu kujikaza ninyamazie mambo ya wenyewe lakini nimeshindwa. Ananiambia mjomba wangu tupitie Bwana tuombe. Tunaenda kanisani wapendwa. Lakini siku moja wakati nimetoka huko nikaambiwa mjomba wangu imebidi asimamishe wokovu kweli kwa sababu ya bibi na mchungaji. Kwa nini tusiweke? Maana hakuna mchezo. Kuna maana kuna sheria bwana. Ukiambiwa kitu bwana watu kama utaki unawekwa kando. Kwa nini tusiweke? Kama umewekwa uhuru, hata wakati mzao anafanya mchezo katika huduma, unaambiwa achana naye ili endelea mbele. Unakuwa na mchezo. Hata mimi mwenyewe nilipata kikao la 10 lazima niandike jina na ndio kuna la 10 na Mungu. Na kama sijatoa lazima nitauliza mbona mwezi sijatoa? Kwa pesa. Kwa hiyo nilikuwa nikikaza tu huko la 10 unaandika jina lako na unayatoa kwenye rekodi yako. Unapiga na fika kila mmoja na kamisa kwa lako la 10 umetoa hili kwa mwaka mzima na wewe hivyo hivyo. Bwana asifiwe tena. Wakati unapomtegemea Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anachilia ndani yako si kawaida. Kwa hivyo wewe ambaye unasema ya kwamba kile ni kiko ndani yangu, akitasema kwa sababu mwingine atasema, nataka nikwambie kitu moja. Utang'ang'ana, utalaumu watu, utasema mambo mengi kwa sababu hao watu wananionea mimi. Na ukiona kila mahali unapofanya unaona unaonewa wewe. Kila mahali unafikiri kila jambo unalofanya hadieni, watu wanakuona, wewe wanakuonyesha wewe kidogo. Hebu ndio kajiita mtazamo mahali kati ndio kufanya. Kuna kitu Mungu anataka asili katika maisha yako. Lakini ni wewe unakosa kujiongea, wewe unakosa kujifahamu ya kwamba kuna kitu Mungu anataka afanye katika maisha yako. Unaishi ukilaumu watu. Wanakuwa tena. Unalaumu mtu unasema jamani, kwani mimi katika kanisa nzima wananiona mimi? Kwani hao wengine hawafanya makosa? Lakini nataka nikwambie kitu moja. Mimi hata nikikemewa nimefika vipi, lakini nikifika kwa nyumba najiuliza maswali. Anamwambia Mungu, ulisema ni hapa, lazima hapa kwa nitasonga. Kwa nini unasema hivyo? Na kuna kitu Mungu anatenda. Kuna kitu Mungu anatenda katika maisha yangu sio bure. Kwa sababu niliona hakuna njia nyingine wapendwa. Hakuna njia nyingine kabisa ya kufanya. Ni kutulia katika Kristo. Na maana hapa ulipoingia wapendwa, umekuwa huru, yaani uko huru. Unafanya huduma bila unavyotaka. Ukitaka kumuona bishop unaenda. Ukiona kitu kuenda bila basi kuna kitu, yaani umetembelewa na yule mgeni ambaye hana taarifa. Kwa hiyo tusikeke. Ukiona unaenda kweli, nilijua kwamba umetembelewa na yule mgeni ambaye hana taarifa. Kwa hiyo tusikeke. Lakini kuna mahali
nyingine ukienda kuona mchungaji pesa 200. Yaani mchungaji wako, mimi niwahi kumuona. Yaani unaenda kwa mchungaji na matatizo yako, Mungu amekuonyesha mambo unataka kufunuliwe. Kama kwa 200 ndio wewe ukaongea na mchungaji. Tena hapo umeenda kumwongelesha mchungaji akwambie kile ambacho Mungu amekuonyesha. Bwana anakuambia nenda ukaombe Mungu sana kufunuliwe zaidi alafu. Kitu ambacho kuwahi kufanya wapendwa. Kazi ongea ni watu nyama sana basi wale kutoka kwenda. Nikaambia kwamba huyu unastahili kuvunjia madhabahu. Kama mimi yaani ni madhabahu ya uganga na kama ni sawa. Hakuna shida. Kama kuvunja madhabahu ni pesa ngapi? Wewe ukaombe Mungu akwambie nitasangaza kuja kuvunja madhabahu. Nikiwa na natafuta sasa ninaomba Mungu lakini kwa kuwa mimi kwa jambo nitafikia mahali pale kwa kuomba Mungu aniambie nataka nitoe fulani nashindwa. Mshirika ambaye ndio rafiki yako akanikwambia kwa kweli ni rafiki yangu. Nataka kumuuliza na haya mambo ananiambia wewe unajipanga mwenyewe. Nikashinda sasa nafanya nini? Bwana asifiwe tena. Lakini Mungu alikuwa na sababu na maisha yangu kunileta mahala hapa. Kwa sababu wakati nilipotaka kuleta mwanamke na mshirika tayari alienda. Alikuwa ananiambia na kwa wewe achana naye. Mimi kwa sababu kama ni fungu la 10 uko sawa, ukiangalia marekodi yako kama uko sawa, unatolewa uende wapi? Ukifika mwisho wa mwezi ukienda kupokea pesa pale za epizeni pale umepata unatoa fungu la 10 likiwa kamili, likipungua na ulipo pale ulikuwa ulienda. Naambia hata kuna watu wengine sikuenda nini unajieleza, bora usiwe tena. Wakati unapoambiwa hii mahali hapo, usimshike. Si uongo wapendwa, si mzuri kule nje. Maana hapo unatoa fungu lako lile ambalo Mungu amekubariki nalo, kwa siri unatoa Mungu anayesiri, yeye atakaye siku mwingine. Ukiiba wewe mwenyewe mambo yako nayo yanajibiwa. Na ukitoa fungu lako la 10 mambo yako yanafunguka bwana kupekea. Ni kitu ambacho nimeona bwana kupekea. Mimi namwambia Mungu Bwana, naomba angalia vizuri. Hii sasa ndio kitu kulingana na yale mahitaji ambayo niko nayo. Sasa nikitoa fungu la 10 nitabaki na nini? Kama nzuri kitoa kwa zile mwingine inabidi nifanye yale mambo kwa sababu ya kushana na zile pesa ambazo nimepata. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati wa mchujo, kama mchujo, wale wanaenda wameandikwa bwana kuchukua tena. Mimi nilikuwa wapiga. Kwa kwanza nilikwenda ya pili nikaanza na mimi ninaenda bwana kuchukua tena. Yaani kitu ambacho nilikifanya kwa miaka 10 na makosa kidogo nimefanya yakanionyesha mlango bwana kuchukua tena. Si kawaida, ni mambo umeambiwa watu unaona wanakujua kelele. Ukawaza kweli, mambo yakafanyika kweli kwako. Wanaweza kukweli. Nenda katika kitabu cha Ezekieli 37:1. Inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aliambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na nikutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amechaguliwa na Bwana, akaambiwa na Mungu ya kwamba
akapata kutoa unabii kwa ajili ya kutupa Bwana Yesu tena. Wewe ambaye umeokoka siku ya leo, Mungu anakutuma uende katika kuhubiri Injili wale ambao hawajui neno la Mungu. Bwana Yesu tena. Wakati umeambiwa uende kuhubiri Injili, Mungu anakuambia kwamba ukahubiri neno lake kule ili ukahubirie watu wokovu, wale ambao hawajajua neno. Bwana Yesu tena. Neno wamelisikia sawa, wamelijua sawa, lakini bado hawajaokolewa. Bwana Yesu tena. Kuna mtu mwingine ambaye alisikia hilo neno na akalisikia lakini hakulitilia maanani. Kuna wakati umesikia sasa analitaka lile neno akapata kulifuatilia kwa sababu ameona kama hakuna njia nyingine. Bwana Yesu tena. Ni mama ambaye mteule ambao umeokolewa, ambao umekombolewa, ukapata kuhubiria neno yule ambaye hajaokoka. Bwana Yesu tena. Ukamtoa kupitia ile kitu ambaye ile shida ambayo imemshika. Watu wengine huwa mwanadamu anaachilia hiyo shida kupata. Bwana Yesu tena. Ni Mungu amekuwa kufuatilia kitu, hata amekufikishia hiyo kitu ili ukapata kumjua Kristo. Bwana Yesu tena. Ukiuliza watu wengi mahala hapa, Bwana Yesu tena. Wanakuja vipi? Unasikia ushuhuda. Yaani mwingine anakuambia mimi nilikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa na hivi. Yaani mambo mengi sana watakwambia, kila mmoja ndio na shida yake. Bwana Yesu tena. Vile vile wale wako kule nje, kuna watu wamesikia neno lakini hawajalishika muda mrefu. Bwana Yesu tena. Lakini kuna kitu kimekuja katika maisha yao kimewapata. Hapo sasa ni wewe ambaye tayari umeokoka na umepewa kitu, unajua kwamba njia yake ni gani kwa kuhubiri Injili. Bwana Yesu tena. Ni kama ni wale ambao wanasikia wamelemewa. Yaani hakuna njia nyingine. Yaani wameishiwa kabisa na nguvu. Bwana Yesu tena. Wanaona bado kufa tu, hakuna kazi nyingine. Bwana Yesu tena. Wewe ambaye umeokoka unampenda Kristo, wakati anapokujia kwako akwambia kwamba mimi kuna hili na hili nasikia limenifika mwisho, sijui nifanye nini. Wewe ambaye Mungu amekutia mafuta, wewe ambaye Mungu amekukomboa katika ile ulikuwa nayo na ukajua kwamba kuna Kristo na kuendelea mbele, ukapata kumwambia kwamba ni kweli, kwa sababu mimi nilikuwa na hiki na hiki, nikapitia hiki na hili na Mungu aliniweka huru. Bwana Yesu tena. Kwa hiyo twende kwa Kristo, kunao wokovu ambao ukiamini katika maisha yako yatakuwa vile alivyo. Bwana Yesu tena. Tumeona watu wengi wanasimama wakisema Mungu kuna kitu ametenda. Yaani kuna kitu Mungu ametendea hiki na hiki. Bwana Yesu tena. Ni kwa sababu yule Mungu ambaye ametendea wewe leo, hajanitendea mimi hicho kitu. Bali kuna kingine kimenisimamia kinaniambia wewe ni wewe. Mengine ameenda yote, alikuwa mengi amesimama na anaenda. Lakini kuna mmoja nimenisimamia hataki kuondoka kwangu. Bwana Yesu tena. Hata ukiuliza kila Mungu atakwambia haya yote Mungu ameondoa, lakini kuna mmoja nimekita mzizi kwamba nataka kuenda. Bwana Yesu tena. Hata ukiite ambaye imekuwa mkubwa katika maisha yako, unaambia kwamba ukatabiria kwamba kunaye Mungu aliye mbinguni. Yaani ukatabirie kile kitabiria mikupa, ile mikupa mikavu, akatoa unabii ya kwamba ikapata, aliuliza kwamba hii mikupa mikavu inaweza kuishi kwamba. Akasema unajua wewe Bwana, kwa sababu mkupa tunavyopendi kwamba haina nyama. Bwana Yesu tena. Lakini kwa kuwa alikuwa anajua yule Mungu kile anachosema kina uwezo wa kufanya miujiza, akaamini, akaamua kadiri basi nyama zile katika hii mifupa, mishipa na pumzi ikapata kuwa katika hii mifupa. Bwana Yesu tena. Na yeye alipata vile Mungu aliposema, kuna kitu kilifanyika kwa sisi kawaida. Yaani mifupa ilitokeleana, nyama na mishipa yote, na yule mtu akawa uhai tena, akawa uhai. Yaani wakati mnaposhare neno la Mungu na yule mtu mwingine, wakati mnaongea hapa na pale, kuna hivi na hivi. Yaani kile kitu ambacho anakuja nacho kwako, ambacho anafikia kimemlemea, akiondoka anafikia kimemuondokea. Bwana Yesu tena. Kwa kila mtu umependa kuongea na yeye ikiwa hawajui kumshauri ya kwamba Mungu anaweza. Yaani hiki si kitu mbele zake. Unampa mwelekeo wa Mungu. Bwana Yesu tena. Basi ndivyo hivyo mtumishi Ezekieli aliambiwa na Mungu akapata kutabiria mikupa mikavu. Bwana Yesu tena. Hata wewe siku ya leo, kile kitu ambacho unaona kimekulemea katika maisha yako, hata mimi mwenyewe niko na changu. Bwana Yesu tena. Usifanye hamna, kila mmoja ana chake. Bwana Yesu tena. Kuna ile tabia ambayo inakushinda. Unapata wewe unajaribu kuiacha, haitaki kuondoka. Bwana Yesu tena. Lakini Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba
tukafanya kulikabilia siku ya leo, tukalikabilia kwamba tukafanya kuondoka, kwa sababu yule Mungu aliye mbinguni yaani tuseme tukakabilia kwa siku ya leo ni siku ya mwisho, Bwana asifiwe tena. Ikaende na tukawasiliwa huko, Bwana asifiwe tena. Ile kitu ambacho unaona ni ngumu, tukamwambia Mungu siku ya leo ataenda kuondoa, Bwana asifiwe tena. Maana wewe kwa siku ya leo wewe uambiwe ukasema hicho kitu, Bwana asifiwe tena. Yaani ukaona mtu ni mgonjwa hivi anaenda kabisa, unauliza unaokoka yeye. Hebu muombe Mungu kama Mungu wako anaweza kumfufua, Bwana asifiwe tena. Ila wakati watu wamefunga macho, wakifungua wao kuhepa, Bwana asifiwe tena. Kwa sababu unaokoka sio utaoka atakata kuamka, watu wakatafuta Mungu wako akai, Bwana asifiwe tena. Hata niwaambie kitu kimoja, si uongo. Mimi huwa napenda kuongea mgonjwa nikiwa mwenyewe yangu, Bwana asifiwe tena. Lakini ndio mgonjwa na mimi niwaambie wewe ndio kuna kitu msika, Bwana asifiwe tena. Lakini wakati nataka naenda kumuona mgonjwa, mimi namwombea sana, namwombea kabisa na niende kwenda kumuona, Bwana asifiwe tena. Lakini pale niende kumuombea nifunge, Bwana Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo nikikwambia kwamba kila mmoja anajua kuna kitu ambacho kimemfanyia kuondoka katika maisha yake, na anafikiria ni hata kumekizoea wakati kuondoka, kwa sababu umeona ile kitu kuondoka ni chama, si uongo. Bwana asifiwe tena. Mimi nikaanza kusimama mbele ya watu nikaongea, Bwana asifiwe tena. Lakini naweza kwa sababu nimeamua nimekubali hiyo kitu, nikakaa hiyo kitu katika maisha yangu, Bwana asifiwe tena. Hata wewe tabia yako mbele tukalee kataa siku ya leo, Bwana asifiwe tena. Nikataa siku ya leo kwa kuondokea ni wakati mmoja, Bwana asifiwe tena. Haleluya. Huyu Kristo anatupenda kwa upendo wake. Wakati tunasoma katika Zekaria 3:1-4. Zekaria 3:1 hadi inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Amen. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Amen. Huyu ni mstari wetu, alikuwa amesimama karibu na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe tena. Amen. Yule shetani ambaye hataki kushindwa, kila saa unapomkataa yeye na nimejaa, najua kabisa kwamba unaenda kulemewa hapo mbele. Bwana asifiwe tena. Wakati mwingine nikawa najiuliza maswali. Kuna mnyama mmoja kule kwetu sana huwa alikuwa kwa sababu anapenda mahali maporini. Bwana asifiwe tena. Anaitwa fisi. Bwana asifiwe tena. Mahali kule fisi watu wako wengi kwa sababu kule kuna mifugo mingi sana. Bwana asifiwe tena. Na mapori, kwa sababu yeye kazi yake haiwezi kuwa jasho kutafuta haki yake. Anataka vile tunatafuta na akafanya kutafuna. Bwana asifiwe tena. Vile shetani na yeye anataka kile ambacho Mungu amechagua, anajua kabisa Mungu akitumia hiki mimi nitaidika, hata hivi kwa katika Bwana asifiwe tena. Hapa mahali kile mimi nilikuwa ninatafakari siku moja.
wakati ukombea unatembea hivi, mkono wako ukienda hivi, binti anapokuona nyuma yake anasema mimi ninampata nyuma yule kwa sababu ninajua kabisa ile kwenye fulani kutoka mpaka mkono mmoja utakuwa. Anakuta kufahamu ya kwamba huu mkono hauwezi kuanguka. Nimetaka kwenda ukizunguka lakini hauwezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sikuta nikawa ninajiuliza maswali. Huyo shetani mwenye ambaye wakati unaposimama yeye naye anasimama karibu na sisi. Ni kitu gani ambacho anafanya? Nikasikia kwamba ni kwa sababu anatumaini ya kwamba vile unavyoenda wewe na karibu yako na vile unavyojivunia Mungu ambaye ukiambiwa uombe mkondo unatoroka. Anajua kabisa huyu. Najua kuna siku moja atateleza mtampata. Hata huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa amesimama hata kitole. Kisha akanionyesha Yoshua. Akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kumshindana naye. Bwana akupe. Bwana akamwambia shetani, Bwana akamwambia shetani, na kukemee ewe shetani, na Bwana akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Bwana akupe. Yaani yeye Bwana Mungu mwenyewe akasema na akukemee ewe shetani. Yeye mwenyewe alikuwa anakemea huyo shetani. Kwa sababu amejua kabisa hapa kuna kitu ananimelea. Bwana akupe. Yeye mwenyewe akawa anamkemea. Bwana akupe. Sasa wakati huo hakuwa na yeye alikuwa anatumaini ya kwamba huyu ninajua ya kwamba hajasimama katika Kristo kikamilifu. Bwana akupe. Hapo mstari wa basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Bwana akupe. Yaani alikuwa amevaa, mtumishi wa Mungu alikuwa amevaa mavazi machafu. Bwana akupe. Hivi inamaanisha hakuwa mkamilifu mbele za Bwana. Bwana akupe. Kama mavazi yalikuwa machafu inamaanisha hakuwa mkamilifu mbele za Bwana. Bwana akupe. Ndipo yule mshikaji alikuwa amekuja pale karibu, anajua kama huyu hawezi kumpendeza Mungu kwa sababu yeye si msafi. Bwana akupe. Lakini kwa kuwa Mungu ana sababu na malengo yake, akamwambia hivi. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Bwana akupe. Wakati alipokuwa yule Mungu alimuona ya kwamba huyu mshtaki amesimama hapa akijua kwamba hii ni nyama yangu. Bwana akupe. Lakini yeye neno linasema kwamba alimkemea na akamwambia wale waliokuwa karibu na yeye, mkueni haya mavazi machafu. Yaani akaombewa sadaka yule mtu ambaye hamtii Mungu, akajua neno, akabadilika zile tabia za kale zikaenda, na yeye alikuwa amevalishwa haya, alimwambia mvikini mavazi yenye thamani. Bwana akupe. Yaani akabadilisha ule ukale ukaenda na akabakia kiumbe kipya. Bwana akupe. Bwana Yesu akupe. Twende katika kitabu cha Wagalatia 5:13.
Tano inasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru huu wenu sababu ya kutafuta mwili, bali tumikieni kwa upendo. Maana Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. 15. Nimesoma 15. Bwana Yesu kweli. Hapo 13 tunasema, maana ninyi ndugu uliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, katika upendo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Bwana Yesu tena. Biblia inatuambia ya kwamba sisi tuliookoka tumewekwa huru. Bwana Yesu tena. Tumefunguliwa, tumewekwa huru. Bwana, tukiangalia hata katika maandiko kunao watumishi wa Mungu, nao waliokuwa wamefungwa na wakawekwa huru. Bwana Yesu tena. Lazaro alikuwa amefungwa. Wakati alipokuwa amekufa akiwa kaburini, Yesu Kristo alipata kumuita atoke nje, kwa sababu ilikuwa ni maandiko itimia kwamba akafufuke ili dunia nzima wajue kwamba kuna Mungu anayechukua watu katika watu. Bwana Yesu tena. Lakini Biblia alisoma inakwambia kwamba Lazaro alipokuwa ameitwa na Yesu Kristo atoke nje, alitoka, lakini alikuwa bado amefungwa. Bwana Yesu tena. Lakini tunaambiwa wakati umeokoka, Lazaro yeye alifunguliwa kando na Yesu. Bwana Yesu tena. Alipofunguliwa aliwekwa huru. Bwana Yesu tena. Tulipopokea wokovu tukawekwa huru. Ile vilikuwa tumetufunga vikatuachilia tukawekwa huru. Bwana Yesu tena. Kwa sababu mimi ningekuwa wakati huo nimekuwa bado niko sahihi, wapenda. Usikale nipenda na nilishikwa hapa. Bwana Yesu tena. Maana mwingine akiingia kwa ule mlango akiwa na vitu vyake, tunaungana pale. Hapo mmoja tunasema huyu ni nini mbaya? Bwana Yesu tena. Na mwingine kija kwetu alikuwa kija kwetu, nikisikia nenda uingie ndani, mimi na kuingia ndani na ndani. Bwana Yesu tena. Mpaka mgeni aende ndani ya mtu. Yaani ilikuwa ni mambo mengine mpaka tukapokana na kosa majibu. Lakini wakati Mungu aliponiweka huru, hata ukija na vitu vyako na Mungu anaambia huyu kuna ABCD, mimi nageuka ukutani nimwambie Bwana, mimi nimekuja na vitu vyake fulani na fulani, hapa iko na hivi na hivi. Basi Mungu mimi kwa vile huru iko vinihusu ni vitu vyake, lakini akinichongoza ndio atajua kama nimewekwa huru kweli kweli. Kwa huyu tunaambia hapa tumewekwa huru, vile tulivyowekwa huru tuangalie vizuri tuliwekwa huru, na pia tukapate kuwa na msimamo mwema wakati tunapokuwa na rafiki yako mfano. Yaani wewe mambo mnayoshare nini wawili isiwe ni ya kutokomezana, yaani si ni mambo ya kuangushana. Bwana Yesu tena. Ni mambo ya kuinuana kiimani, kuinuana kimaisha, kitu kama hicho. Lakini si maana kwamba wakati mwenzako ametembelewa na yule jamaa anaona kuvunjika moyo, haoni wokovu ndani ya hiyo miaka yote, yaani mambo Mungu alimtendea lakini haoni wokovu. Alafu anakuambia mimi sioni wokovu mahali hapa. Hakika kweli unaona mtu Mungu wa zamani ndio hapa. Na wewe unaniambia ni kweli. Hapo kweli unamsaidia kweli. Na umewekwa huru. Ni nini unamrudisha mwenzako tena? Yaani mimi waamini Biblia inasema nyote mtaangushana. Bwana Yesu tena. Hakuna mwenye ambaye ataanguka na mwingine anamsemezana. Nyote waamini mtaangushana. Bwana Yesu tena. Kwa sababu wewe umetumika kumwabudu
kumwangusha mwingine. Bwana asifiwe tena. Rafiki yako ambaye uko naye, hata rafiki yule ambaye ukimwambia na kweli, mimi nimeonyeshwa hivi na hivi, na hii kitu inaonyesha maono ya kuvunja moyo. Bwana asifiwe tena. Lakini kumbe ilikuwa na maana nzuri, si maana ile uliyofikiria wewe. Bwana asifiwe tena. Hata wewe kwa ni rafiki yako, kile kitu kiambiwa, nimeona hivi, anakupotosha. Bwana asifiwe tena. Ujaribu katika maisha yako, uangalie njia zako. Kila mtu anamshauri mwingine. Je, kinakuinua ama kinamwangusha? Bwana asifiwe tena. Wakati unapokupa mwenzako ushauri mzuri, katika unapompatia ushauri mzuri na mambo yake yafanikiwe, akasema na kweli, huu ushauri ulionipa ni wa kweli, unaenda kanisani wapi? Na yeye anakufuata nyuma, kwa sababu kama wewe umemwambia ushauri mzuri, akija katika nyumba ya Bwana anajua kila kitu chake kitaenda vizuri. Bwana asifiwe tena. Hivyo ndio tunataka kuishi katika wokovu. Bwana asifiwe tena. Kwa hivyo wenzangu, angalia rafiki yako siku ya leo, yule ambaye unakaa naye, unatembea naye, ule ushauri, yaani kama mmefikia kutoka Januari mpaka saa hii, mmesonga mbele ama bado unazunguka hapo msiumana? Bwana asifiwe tena. Unaumana. Bwana asifiwe tena. Ukiona kwamba mambo yako lakini sahihi, kuna kitu Mungu amefanya, yaani amekurahisishia kazi. Kama huko lakini uangalie muone vizuri ndio utaendelea katika giza. Lakini kama unaona vizuri, kuna kitu Mungu amefanya. Hata nikwambie kitu ya leo. Wakati umesema Yesu ni Bwana, wewe umeokoka na uko mahala hapa. Umeokoka na Yesu ni Bwana. Na ukiombea kila kitu chako, ukitaka kitu unakuja kisha mimi kuna kitu kile unaombea kinafunguka. Alafu wewe tena ukumbike tena kwenda kuambia mtu habari za kumvunja moyo wale wako. Bwana asifiwe tena. Yaani habari zako zitasimama. Yaani hakuna mtu anakuambia kwa nini wewe ulimvunja moyo mtaka. Hautajua na mtu. Lakini utajua kwa shughuli zako zitasimama kupanga. Bwana asifiwe tena. Hautajua kama zimesimama vipi, uko fahamu ndio utaenda kukusomea. Bwana asifiwe tena. Yaani shughuli zako zitasimama. Pichi, ukitaka kufanya hili kinakwama. Kinakwama. Hata kama wewe ni wa kuishi, yaani wewe ni kuondoa kupona, utajiona unajiongoza vizuri kabisa. Mimi mambo yako yanakuwa hiki hapa mwanangu, hiki hapa mwanangu, na utapona. Bwana asifiwe tena. Lakini kama ni wakufa, ukiona hautegemea hiyo kitu, sio basi wewe ni wakufa. Bwana asifiwe tena. Ubarikiwe kwa hayo. Jina la Yesu Kristo, kwa mbele ya Mungu wako Jehova, tumelisikia neno lako mtakatifu Israeli. Uwezeshe kulipenda kwa maana hakuna kama wewe Jehova. Je, muwezeshe mtazamaji yule mtakatifu aliyesikia neno hili siku ya leo. Kama alikuwa anatembea katika njia ambazo zinapendeza Mwenyezi Mungu, nenda kapate kumuongoza katika njia zinazofaa katika jina la Yesu Kristo. Nenda kapate kitu kipya katika maisha ya watu wako, yasibaki jinsi yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Nenda kawachagulie marafiki ambao mtakatifu anatembea nao, na kapate kushikana mkono katika wokovu, tukapata kujenga mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeomba na kuamini.